Kwa majina naitwa wa Jeff Wilson Mwangi, mjumbe wa wodi ya Menengai Nakuru Town East. Na siku ya leo kwanza ni kuja kushukuru sana sana rais wetu Dr. William Ruto, ambaye siku ya jana alifanya jambo la ukakamavu, jambo ambalo limetufurahisha sisi wote, hata sisi wajumbe ambao tuko katika mkoa huu wa Rift Valley. Tunataka kumpongeza sana, kwa maana kulikuwa na kilio ilikuwa imeletwa na vijana wetu Gen Z, na hasa si Gen Z peke yake, hata wananchi wenyewe walikuwa wameanza kulalamika kwa vile wameona ya kwamba mawaziri walipewa nafasi lakini hawakujiajibika ya kwamba hawatekelezi kazi zao vile ipasavyo, wamekuwa wafisadi. Na uzuri ni ya kwamba rais amegudua hilo jambo na amewatoa wote, na hiyo ni furaha sana sana kwetu, na tunarudishia rais wetu Dr. William Ruto asante sana kwa hiyo kazi ambayo umeifanya, na uendelee na mpaka PSS ambao tunajua hata nao hawaja kuwa watu wazuri, ambao hawaja kuwa kikupea mwelekeo mzuri, hata wao wakanyange nje ndio upee watu ambao wako na ufasaha wa kazi zao. Pia kama sisi wajumbe wa counties tungetaka hili jambo literemke mpaka chini mashinani kwa county assemblies zetu mpaka kwa executive. Tumekuja kugudua kama sasa Nakuru County Governor Susan Kihika, ambaye tunampenda, governor wetu amezingirwa na ma CCs ama mawaziri ambao hawatekelezi kazi zao, ambao wamefanya wananchi wa Nakuru waumie in terms of miradi, procurement ya miradi, in terms of kuchukua ku implement hiyo miradi hawashughuliki. Ni watu wamekuwa kama watalii, huwezi pata mtu kwa ofisi, ukienda kuuliza waziri hayuko. Mnakumbuka juzi tulikuwa tumeleta mswada wa kumuondoa CS, na sasa imeonekana wazi ya kwamba hawa watu ni wafisadi, na ndio sasa vijana wetu na sisi wenyewe tunawauliza kujeni mpaka assembly na kule kwingine tutawafungulia milango, ndio tuwaonyeshe hawa ndio watu wafisadi katika kaunti hii yetu. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia kama na wetu Susan Kihika, in the next 2 weeks tunataka kuona umetuondolea hawa wafisadi, kwa vile sisi tulikuwa tumeleta huo mswada wa kuondoa hawa watu, lakini sasa nazo bahasha ndio zinatembea, unakuta ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuvuka kwenda kupinga huo mswada. Watu wote wakaenda wakaupinga na ndio tukaanguka. Lakini sasa uko na nafasi nzuri kwa vile umeambiwa na vijana wetu, umeambiwa na sisi wajumbe ya kwamba toa hawa mawaziri wako wafisadi na wale wote katika idara zote uwaondoe, ili tuhakikishe ya kwamba kaunti yetu ya Nakuru tuko na a free corrupt county ya Nakuru, na ili maendeleo iweze kufanyika katika kaunti yetu. Kwa majina mimi ni bwana William Mutai. Mimi ni mjumbe wa wadi ya Kerenget kutoka Kuresoi South. Na siku ya leo nataka nitoe hoja zangu kuhusu mambo ambayo inaendelea katika kaunti hii yetu ya Nakuru. Kwanza ningependa niseme ya kwamba mimi niko katika kamati ya fedha katika bunge hili la Nakuru. Kusema kweli, kwanza ningependa nishukuru president wetu bwana Ruto kwa sababu ya kubadilisha mawaziri, kwa kuwatoa mawaziri wake ambao walikuwa wamekuwa wafisadi sana. Na tunashukuru kwa sababu sasa taifa linaelekea mahali pasuri, na tunajua ya kwamba muda si muda mambo yatakuwa yamebadilika. Tunataka tuambie vijana wetu ambao wamefanya bidii sana kuhakikisha ya kwamba kuna mabadiliko katika nchi hii, kwamba tutawasikia kama viongozi vile president amewasikia, kwa sababu tunataka nchi ambayo ni nchi ambayo inakuwa na kudumu. Katika kaunti hii ya Nakuru tungependa mheshimiwa wetu gavana naye afuate nyayo hizo hizo za president, hakikisha kwamba mambo ambayo inatufanya tuende chini katika mambo ya collection hata ya revenue imetengenezwa vizuri iende laini. Kwa mfano, mnajua ya kwamba revenue yetu ya county on source revenue tumekuwa tukipata 2 billion na target yetu inapaswa kuwa na 3 billion na hata kwenda juu, lakini
ajabu ni kwamba tumekuwa tukijiuliza biashara inaenda juu lakini on source revenue inaenda chini, ni kwa sababu gani? Juzi jameni tumeenda na kamati ya finance katika hospitali yetu hapa General Hospital. Na kufika pale tuliona maajabu sana. Kwanza tulikuwa tumeambiwa na waziri ya kwamba wanatumia cashless kwa kucollect pesa katika hospitali hiyo. Lakini tulipofika tukapata kumbe ni ile cashful. Watu wanachukua pesa kwa cash form, na tulikuwa tumekataa hiyo kwa sababu hiyo ni prone to corruption. Ajabu tulipoenda huko tukaenda kwa I unit. Ilikuwa maajabu sana kwa sababu pesa ambazo tuliona kwa keshia ambayo yuko huko alikuwa amecollect on date 8 29,000 shillings. Lakini tulipoenda kuona records ya accountant tukapata ya kwamba accountant yeye mwenyewe amerecord 23,000 shillings. Sasa sisi kama wanachama tukajiuliza, hii 6,000 shillings imeenda wapi? Na kama 6,000 shillings inapotea in one department, na tuna several other collection points, you can imagine the amount of money ile inapotea kwa hospitali yetu ya General Hospital peke yake, na zile hospitali zingine ziko namna gani. Hapo ndio tukajua ya kwamba kumbe mambo yameharibika kabisa. Tulipata kuuliza wakubwa wa hiyo hospitali, kwa nini muna collect cash? Na tulikuwa tumesema ya kwamba tuende cashless. Na ajabu walisema wanasumbuliwa na network. Lakini surprisingly network ilikuwa siku hiyo. Tukaona kuna ufisadi kubwa hapa hivi. Tunataka tufuatilie na tujue kamili ni kwa nini these things are happening in our county, and the economy is deteriorating, and we are supposed to take the necessary steps. So ndiposa ninasema ya kwamba mambo sio mazuri. Susan ajitokeze aone ya kwamba amelainisha serikali yake vizuri ndio tuanze kufurahia. Asante sana. Okay, kwa majina mimi naitwa Karanja. Mimi ni MCA wa hapa Naivasha, hapa Naivasha East. Ondi yangu ni hapa juu, naitwa Naivasha East kuanzia hapa kuelekea Kinongi huko. Na kwanza mimi wacha nishukuru president, kwa sababu ile jambo president alifanya ni jambo ambalo ni la kuenziwa. Because rais, kulikuwa wakati wa campaign ni kana kwamba wale watu ambao walimzunguka na tuliwaamini ya kwamba wangefanya kazi mzuri, lakini ni kuonyesha kwamba hapa Mlima Kenya kuna watu ambao kazi yao wamekuwa wanafanya majoring. Ya kazi wanaona kama walipewa ni ya kumtadika Gashagua. Mtu akienda huku anapiga, akienda huku anapiga. Kwa hivyo ikawa hata kulete development inakuwa shida. Sasa president amepata a clean state. Amepata mwanzo mpya. Na mwanzo mpya ni kwamba sasa hakuna mtu atamwambia you are tribal. Yeye atachagua wale watu ambao wako clean. Na mimi ningeuliza president, kwa sababu Gen Z imefanya kazi na watu wamefanya kazi yao. Hata before hao watu wale utachagua president, mimi nakuomba tu, wale utachagua, wacha kwanza tuwaweke majina yao, wacha Gen Z iseme huyu hatutaki, yule tunataka. Ili kabla hatawajefika bunge, wale watafika bunge ni wale ambao wamewekwa tick na raia wa Kenya. Ili hakuna mtu atakwambia kwamba ati huku chagua ugehuke chagua huyu kuchagua huyu. Na president, jambo nyingine ambayo pia ningependa pengine ulishuhudie ni kwamba usilete mtu ambaye alikuwa governor akastaafu. Hao watu ambao tunaambiwa kuna hiyo mehemehe ati wanaweza kuwa hapo, wacha tuweke kama vile Kibaki aliweka. Wakati Kibaki aliingia kulikuwa na hiyo the dream team. Chagua kabineta ba inakaa kama dream team. Ili mambo iwe sawa. Kwa hivyo mi president namshukuru na naona ya kwamba amefanya jambo la maana. Na president tunakuunga mkono. Na tunakuunga mkono kwa jambo hili. Na tunaambia ya kwamba Gen Z, wacha president akiweka wale makabinet secretaries, wacha tuunge mkono yule ambaye ni mubaya.
Pengine kunaweza kuwa mmoja mbaya. Wacha watolewe bio kama wezi wa kuku. Tuwe bio wote. Number two, sisi, na hii ni jambo la kuzunisha. Unajua ya kwamba niliwahi wakati jaga lilitokea Maimahiu. Mimi nilienda na nikachukua media, nikaenda nikaweka hiyo maji na nikaonyesha ya kwamba maji yana build huko Kijabi Old Town. Na nikasema ya kwamba watu waondoke kwa njia ya mto. Lakini watu hawakuona kama hiyo ilikuwa, hawakuona maji kama hayo. Kwa hivyo hata watu hawangefikiri maji itaenda eneo hilo. So unfortunately watu wengi wakafariki. Na wakati watu walifariki, Kenya mzima iliugana na watu wa Naivasha na Maimahiu. Wakachaga pesa. Nasikia hata the former president Uhuru Kenyatta alitoa zaidi ya milioni 2. Wakati Rigathi alifika kwa sababu alikuwa Naivasha akatoa pesa. President amekuja ametoa pesa. Mawaziri wametoa pesa. Mawabunge wametoa pesa. Kenyans wametoa pesa. Lakini ile jambo la kuhuzunisha ni kwamba pesa ambao watu walikuwa na pay bill, iyo pay bill ambao watu walichanga pesa nayo was supposed to be a public pay bill. Ya kwamba kama umechukua shilingi 10, you must account for the 10 shilingi. Useme tulipatia hawa na huyu na huyu na huyu. Paka uweke hiyo uonyeshe ya kwamba imejaa. Kwa hivyo wale watu walikuwa na pay bill. Kuanzia kwa watu ambao wanaitwa Red Cross. Hao watu wote lazima waje waseme ya kwamba tuliokota pesa hizi zilitumika hivi. Ile jambo ambalo linanikera na linanihuzunisha sana. Hata sisi ambao tulisema ya kwamba watu waondoke hatukuonekana hatukutakikana tuongee kwa sababu kuna watu ambao they failed. Na sikutaka ati nionekane ninaongea kwa sababu niliambia na nikaambia taasisi za serikali maji na build waondoke lakini hawakuondoka. So mimi nigeuliza hivi ya kwamba pay bill yote ambayo ilikusanya pesa iwe audited kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha sana ya kwamba currently na mnaona hizo kadi zinazunguka kuna watu ambao waliadhirika na sasa wanaokota pesa. Sasa kuna maharabi na wanasiasa, unajua sasa wanasiasa hawatakuwa kwa hizo harabi. Kwa hivyo wale umma ambao hawana kitu, mazao haina kitu, Maimahiu ni jagwa, hakuna pesa. Mtu kila kitu yake ilichukuliwa. Hiyo je ya mtu ukaambiwa usijege. Kama hiyo harambe ambayo tunaitwa iko watu walimngolewa Maimahiu, wakaoshwa na maji, bibi na watoto wakangolewa. Sasa mzee anaita harabi kwa sababu hakupata pesa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba where pesa baada ya kutolewa na Wakenya zilienda wapi? Kwani pesa zinameaga mabawa? Ati pesa zilipotea hivi? Hizo pesa ndizo tunataka pay bill zote ziwe audited ili tuone kwa nini hawa watu wanafanya harambee na ili hali tuliambiwa kwamba county itajegea. Tukaambiwa ya kwamba Jane Kihara alikuwa na pesa. Hizo wabunge wakati tulienda huko walisema kwamba pesa zao zote walipatia kupitia kwa mbunge. Ziko wapi pesa za waadhiriwa wa Maimahiu? Kwa nini wafanye harambee and yet wa Kenya walitoa pesa? Hii ndio mambo ambayo na ndipo tunaambia Gen Z. Hii Kenya tumepata mwamko mpya. Kwa hivyo kama ni kukiria maovu, wacha tukirie maovu yote. Tuanze Kenya kana kwamba tunapata uhuru leo. Kwa hivyo mimi ningependelea ya kwamba mambo yote ya kifisadi tuoshe. Gen Z, na ndiyo asanti sana kwa sababu mulianza juu na tumepata mabadiliko. Sasa devolve yourself to the counties. Uwezi kuongea mambo ya national na kwako mambo nyumba imefanya nini? Imeharibika. Wacha sasa tushuke chini. Mkora yote ambayo mnajua na tunawajua. Wacha tufagie. Tubaki sasa na Wakristo na Waislamu na na Hindus ambao ni Wakristo kamili ambao mlango ya biguni kifunguliwa wataingia. Lakini sasa watu ni Wakristo kwa jina. Ubao hii nyingine ni mikora. Kwa hivyo sasa, wacha sasa tuonekane kana kwamba we are having a religious rejuvenation. Ya kwamba wale watu ambao tutakuwa nao, sasa ni watu clean. Maimahiu being an example. Hiyo watu wasifanye harambi na ilihali kuna pesa ambazo zilichangwa na kuna pesa ambazo zimeambiwa na serikali. So that is the first thing that we want to do na ifanywe. Number two, sisi tuko county.
Na kama mimi ni sekretari wa MCAs. Na tumekuwa tukingangana tukisema ya kwamba wabuge walijiongezea pesa, MCA akafinywa, anakaa kama kupe. We MCA paka masikio hana, imekaa kama mabati. Kwa sababu tulinyanyaswa, uwezi eda kwa ground, hakuna kitu. Ukangolewa mileage ili usiede. Ukangolewa mshahara ili usiede kwa raia. Ukatoka hapo kila kitu ikakwamishwa. Kwa sababu wabuge wengi wanaona ya kwamba MCA anaweza kuwa threat kumngoa kiti. Kwa hivyo wakahakikisha ya kwamba wacha tuwe na MC ambaye hawezi fika kwa wananchi. Wananchi wanaenda kwa MC. Sasa unaenda kwa MC hakuna kitu. So tunasema hivi. At least sasa tumeanza mwamko mpya. Na jenzi wanajua uwezi kuwa na mbunge ambaye analipwa milioni. Niliona pesili ya Sarasia. Na sijui kama amefika form 4. Mimi niko na masters. Ni unalipwa 86. 86 hata uwezi wao waweze enda kanisa nayo. Kama kanisa kwenda harabe moja unatoa milioni, na mimi nitafanya namna gani? Kwa hivyo hii ndio mambo tunataka tusawasishe. Na mimi ninasema ya kwamba because SRC imekuwa conduit ya corruption. SRC. Sasa wacha wa Kenya waweke mshahara ya wawakilishi wao bunge. Museme president atapata pesa hizi, museme ya kwamba mbunge atapata pesa hizi ili kusiwe na disparity ati MCA anapata 89 na mbunge anapata 79 na wengine hata hawako hawakujagi. Mtu anachaguliwa anakuwa political tourist. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo tunataka kuangalia. Kwa hivyo ikija nayo counties. Counties kumekuwa na shida kubwa na nimekuwa nikisema ya kwamba katiba ibadilishwe pahali ya devolution. Ili kuhakikisha ya kwamba pesa haziwezi toka kwa national government, treasury. Zikija zinaletwa kwa county, alafu mtu moja anakuwa dia na mani hizo pesa. Ya kwamba MCA na alivanya campaign, ati anaenda lazima uende upige magoti kwa governor, umwambie oh governor, unaweka so many adjectives ya kusifu governor ili upewe kitu na ulichaguliwa. Paka siku zingine, we should not have goddesses and goddesses. Ati uwapa lazima uobe kama vile unaoba kupitia kwa mwana na roho na mtakatifu. Hiyo mambo ndio tunasema tukatae. Ili MCA aweze kujenga barabara. MCA aweze kujenga hospitali. Kwa sababu hata yeye alichaguliwa. Why is it that MP anapewa CDF? Na ikija kwa MCA hata hawezi patiwa control kitu. Ikifika kwa pesa anaonekana yeye ni tabula rasa, ni ngombe, ni kubafu. Hawezi fanya hiyo mambo. Hiyo ndio mambo tunasema ya kwamba wacha tuangalie. Sasa tunaweka pesa. Ukiweka kwa project, inapitia kwa procurement, inapita sijui wapi, kabla pesa haijakuwa project. Inachukua mwaka mzima, inakuwa rolled over. Kwa hivyo ndio mambo ambayo tunasema haitakikani. Na kwa sababu wakati tulikuwa governors wanachagua CC na CEOs. Wengi tulikuwa tunaogopa politics ambazo zilikuwa. Sasa tumeanza Kenya mpya. Na mimi kama secretary general, mimi naomba raia, sasa president ameonyesha mfano. Wacha ije kwa county government. Wacha tuchukue meritocracy. Mtu ambaye ni wa standard 2 anaweza kuwa CEO. Ati afanye mtu ambaye hata alitokea standard 8 ati unamfanya CC. Siku hizi unaona ma CC wengi ana magari zaidi ya 10 CC. Kazi yake ni kupigwa picha. Anawekwa picha hapa, akienda pa hata kusalimia mtu anapigwa picha. Kana kwamba sisi hatusalimianagi. Sasa hiyo ndio tunasema hiyo upuzi iondolewe kwa county. Pesa ambazo tunapewa na serikali, wacha ziwe za maendeleo, zisiwe zinakuliwa. Then mwisho, wacha tuangalie ni na kina nani wameajiriwa kwa county. Watu ukiangalia revenue ile tunaokota, pesa nyingi zinaenda kulipa watu ambao hata hawako. Kuna county zingine, kwa sababu mimi ni secretary general na ninajua watu wanalipa watu wengine wanaitwa sijui ati kuna watu wanaitwa ati governor mashinani. Karaja Buru alikuwa anaita governor mashakani. Kuna wengine sijui wanaitwa nani. Tumutu tukine huko ati kalifanyia unamputa mtu yuko kwa pero. Hawa watu ndio tunasema ya kwamba odoa wote. Kaunti hizo zote nimeona Kericho wameanza, Barigo wameanza. Wacha tuende hivyo. Wacha tusafishe counties ziwe nzuri. Na pahali ambapo kuna centralized procurement, kila department inatakikana kuwa na procurement yake. Hii mambo ya kuwa na procurement centralized ndio tumesema ya kwamba hatutaki. Uwezi kuwa hata itiziriko kuwa na centralized procurement. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama president ametuonyesha mfano mzuri, nyinyi wewe governor, wewe ni nani? Kama president amekubali, wewe ni nani? Utakuja kutuambia ati itiziwi ilienda ikukua. Sasa Kenya
he made Article 1 that the power belongs to the people. And the people are speaking and the people have spoken. Such that, sasa yule anajiona kama yuko mkubwa, iyo mambo hatutaki. Pesa zikiwekwa, na tumesema project ikiwekewa pesa. Isiwe road over. Hatuwezi watu waje, wakae, wafanya public participation, muradi ambaye ilikuwa ya dharura, inawekwa miaka miwili. Hii mambo diyo Mungu tunasema, haki ya Mungu jenzi wametusaidia, kwa sababu sasa tumeodoa upuzi na utoto ambao tumekuwa nao Kenya, tangu wakati tulipata independence. Sasa nae president, we have gotten a clean slate, wacha mkora yote awekwe dani. Na president usihurumie. Usihurumie, my friend, usihurumie. Mwa kila mtu, alafu kwa sababu uliwatoa jana, yule ambaye ana makosa, toweka dani. Nikuwa naona wengi mtu anajipiga kifua. Hao watu walikuwa wanavalia, na ni mwanaume anavalia paka midira huku. Unaona amejiduga-duga huku. Paka mapua. Wengine, hata wabuge wengine, kucha. Unaona Yakoba, kucha ana devu hivi hizi za kununuliwa. Kucha yake moja ni proti moja. Kucha ni proti. Ukiangalia mkono moja hizo ni proti tano. Mtu anaenda na gari kubwa. Mpaka magari mengine ijaonekana na Kenya. Unaona anakuja nayo. Na anakuambia kwamba iwezi pita kwa matope. Ati ikipita kwa matope inalia ngiri ngiri ngiri. Sasa yeye dipoza anakaa Nairobi. Hiyo upuzi wacha iondoke. Kwa majina anaitwa Simon Sangale Olenasieku. Mwenyekiti wa Nakuru Accountability Forum. Siku ya leo nimekuja mbele zenu tena siku nyingine kusema kwamba kama vile ambavyo rais wetu William Samoei Ruto alipofanya jana, ni jambo ambalo la kupongezwa sana. Na hapa Nakuru tungependa kuambia viongozi wakiongozwa na Governor Susan Kihika ya kwamba mjinga akierevuka, yule ambaye ni mwerevu atakuwa mashakani. Jambo ambalo Dr. William Samoei Ruto alipofanya siku ya jana, kuanzia wiki iliyopita akaweza kuangusha finance bill na baadaye akaweza kubadilisha cabinet yake baada ya kupatiwa pressure na wale vijana ambao wanaitwa Gen Z, ni jambo ambalo anastahili kuliangalia kwa uangalifu. Tafadhali Governor Susan Kihika, wakati ambapo kulikuwa na uongozi wa Lee Kenyanjui, I was very fond of saying ya kwamba yeye alikuwa kama farao. Alikuwa na macho haoni, alikuwa na masikio hasikii, alikuwa na mdomo haongei, na mwishowe aliweza kunyatuliwa katika mamlakani. Ningependa kukuambia hivi Governor, ndio uweze kuendesha serikali yako vizuri. Na pia nimeweza kupata simu mingi sana kutoka jana kutoka kwa MCA wa Nakuru County Assembly. Na wanatuomba sisi kama wananchi wa Nakuru tuweze kuenda pale katika County Assembly ili tuweze kusikia malilio ya wananchi wa Nakuru na kwamba kuna mambo hayaendi vizuri. Ni vizuri uweze kuangalia mambo yanavyoendelea kule Bomet. Siku tu chache zilizopita Gen Z waliongoza maandamano makubwa sana kule Bomet, kuenda kwa ofisi ya ule governor wa Bomet alipokuwa anajipiga kifua. Ni vizuri pia uangalie historia ya governor wa Migori wa zamani ambaye anaitwa Obado. Sasa hivi amekuwa kotini na kile ambacho amekuwa nacho ambacho kimebaki kikubwa ni kichwa yake, kwa sababu amefinywa kila upande. Ningependa kukuomba hivi, kama vile Rais William Samoei Ruto alivyofanya, tafadhali badilisha kabineti yako mara moja. Hakuna haja ugojee vijana wa Gen Z maelfu na maelfu wafurike katika ofisi yako. Kama vile nimepokea simu kama mbili ama tatu siku ya leo kutoka MCAs, wanatuambia tupange maandamano ya kuja kule katika mji wa Nakuru ili kuhakikisha kwamba kuna mambo mabaya yanaendelea. Wametuambia in confidence kwamba the cabinet yako iko rotten. Even there are some cabinet ministers ambao hawafanyi kazi. Hata wakijaribu kufanya kazi kuna another force ambayo inawalazimisha kwamba wasifanye hivi, pesa zinaokotwa kwa njia fulani, kama mambo ya centralized procurement imewakasirisha sana. Unakuta kwamba ile 30% ya vijana na wamama haipatikani. Kwa sababu gani? Unakuta kuna watu wa familia fulani, hao ndio wana supply nyama, wana supply mboga kwa mahospitali, hawa ndio ambao wanafanya mambo yote, hata medical mambo ya katika mahospitali. Hii ni mambo ambayo hata supplying even perishables kama maharagwe, mahindi katika hospitali zote, anawakuta ile tenda ya vijana haipatikani. Governor, ningependa kukuomba kwa unyenyekevu kama raia wa Nakuru County na pia kama mwenyekiti wa Nakuru Accountability Forum, it is not too late. Yale mabadiliko yalifanywa pale jana na rais wetu William Ruto, it is upon you tuweza kufanya mabadiliko haraka iwezekanavyo. Mambo kama vile zile equipment za youth and women, sasa ni karibu miezi mbili tatu zinaozea pale katika Menengai Social Hall. Zingekuwa zishakuwa distributed to the intended beneficiaries,
Pia jambo lingine ambalo ningependa kuangazia, ambalo limekuwa donda sugu kwa MCAs na pia kwa raia wa Nakuru. Wanauliza jambo hili. Hao MCAs walichaguliwa. Wewe ulichaguliwa. MPs walichaguliwa. Senator alichaguliwa. Women rep alichaguliwa. But there is another level of structure ambayo imekuja katika county government ya Nakuru, ambayo inaitwa coordinators. Watu wanauliza, hawa coordinators ambao wanafanya kazi kama kwamba hawa ndio MCAs, wanalipo na nani? Na pesa yao, budget yao ilipitishwa na assembly kwa njia gani? Was it in the budget? Isije ikafichwa katika mambo ya barabara na mambo mengine, while tunaweza kuundermine the elected leaders. Kwa hivyo Governor Susan Kihika, angalia nyumba yako vizuri. Any cases ambazo zimekuja mbele yako, najua kwamba kuna malalamishi. Hawa mawaziri wako wamekuwa na kiburi sana. Wengine wao walikuwa natembea mguu walipo wachaguliwa. Wengine tulikuwa tunakula chakula nao kwa vibanda. Lakini sasa hivi wamekuwa watu wa kukula kuku, kuna vinono vinono, wameweza kunona na kupanuka zaidi. Ilhali sisi ambao ni raia ambao wanatuwakilisha pale katika serikali, tunaishi maisha kama ya kuku. Tafadhali Governor Susan Kihika, it's time you change your style of leadership, na it's not too late. Kwa sababu kisema kwamba utagojea pengine mpaka next year July, when the 2.5 years contract itaisha, itakuwa kwamba mambo yatakuwa yameharibika. Na hata wakati tunasikia kwamba you have another relationship with the members of parliament, usisahau kwamba wabunge ni wabunge, na wengi wao saa hii wako mafichoni. Hakuna mbunge hata mmoja utamkuta kienda kwa raia, kwa sababu wanatafutwa. Kwa sababu ya wengine wao walipora pesa za CDF, wengine wao walinyang'anya watu hata viwanja vyao na kuleta guns kuwabomolea vibanda vyao. Wengine wao waliweza kufanya mambo mabaya mabaya. Don't depend on the members of parliament. Nguvu ya wananchi kama vile imeonekana na Gen Z ni kwamba imeonekana katika raia ambao they have the power. These people are now tribeless. They are now partyless. They are now fearless. It is time for you, Governor Susan Kihika, uweze kuangalia kwamba total overhaul. Na nimesikia hata leo MCA moja amenipigia akaniambia, chairman, sisi tunataka within 2 weeks tuhakikishe kwamba kuna maandamano Nakuru ya kuhakikisha kama kuna hakuna mabadiliko, tuhakikishe raia watatake over kama vile Nairobi walivyofanya. Asante.